Timu munene ya tutharimwe niko bogwata ugeni kirimu bango juu munene Jua Gospel Easter tutharimwe tua Ni jumapili tariki mirongo irina ya mwamu erijojo Ukedhro kuena asanija Purity Nguta na Coach Msela Alisha panga mola kuna kuchanganya leo wajiwe Friend Martin Aleluya kaminele murungu Karo Som Tendak, nimeamini unaweza Doris K Purity Ndi, Dayo Kim, hakuna kama we, hakuna kama we. Blessy Blessing, so thank you for a testimony, so this is more than the money. Johnny MG, Blessed Zan, Blazers Dance Crew, Kirin Dreambo, ni DJ Edmugi, na Nancha the Hype DJ, watu wa Jibambe. Ni kaniseni ya Redeemed Gospel Church Machanga Embu County Kiumia kigato ngero ni Reverend Adam Yungi Gotonya New Theory